Mazungumzo kede kede. Kede kede. Hapa Dawida. Dawida. Usigose mita hiyo. Subscribe. Subscribe. Ukosefu wa ajira, kero sugu kwa jamii inayotuzunguka. Baadhi waliofuzu na kupata fursa. Vikao vya mahojiano, interview. Wengi hofu hushamiri wanapojiandaa kwa vikao hivyo. Ila yapi ya muhimu kupewa kipaumbele unapojiandaa kikao cha interview? Francis Kahihu, mtaalamu bingwa ajira. Mfululizo wa mazungumzo kede kede. Yale kuzingatiwa hasa tukiwaza kuhusu jambo la mahojiano. Watu wengi wao wanajiuliza sababu gani niweza kuhojiwa ili niweza kupata kazi. Na wengi husema ya kwamba mimi najifahamu, mimi najijua. Hakuna haja kushinda nikihojiwa. Mimi nipe kazi, nipasue, nirarue kazi alafu nitaweza utaweza kuniambia baadaye kama kazi nimeifanya ama sijaifanya. Lakini ile sababu kuu ya kuweza kuhojiwa ili uweze kupata kazi, kila mwajiri lazima aweze kuwa na uhakika ya kwamba yule mtu ambaye anamwajiri kazi anaielewa ile kazi ambayo anaajiriwa. Na jambo la pili ni kwa sababu kuna ushindani. Uweze sema ya kwamba ni wewe tu ambao unaelewa, kuweza kuwa kuna wengine huko nje ambao wanaelewa zaidi yako. Na hiyo ndio sababu mwajiri lazima aweze kuleta hawa watu wote ambao wameonyesha ile interest ya hii kazi, ili wote waweze kuja wahojiwe, mwajiri aweze kupata yule ambaye anafaa zaidi. Hiyo ndio sababu kubwa ya kuhojiwa ili uweze kupata kazi. Kuna wale wanaofia kuhudhuria vikao vya mahojiano. Inakwenda kwa jinsi gani, Bwana Kahihu? Ni kweli kuna wengi ambao wanaogopa. Watu wengi hasa vijana ambao hawajaweza kwenda kwa yale majadiliano, yale mahojiano kwa muda mrefu, huwa kuna moto sana wakati anatafuta kazi, wakati anaandika zile barua, wakati anatafuta zile adverts kwa magazeti. Lakini wakati simu inapoingia kwamba tafadhali bwana fulani njoo kwa mahojiano, wengine huwa wanakosa usingizi kabisa. Sasa najiuliza, sasa nilikuwa na moto lakini sasa nimeitwa interview, maji baridi yameweza kuniingia, sijui nifanye nini. Na wengi ni sababu kadhaa ambazo hufanya wakaweza kupata huo uoga. Sababu moja ni kwamba wengi huwa wanajihisi ni kama hawaelewi yale mambo ambayo mwajiri anatarajia kutoka kwao. Na hiyo wakati mwingi kutokana na hajakuwa amejitayarisha vizuri. Sasa hajui maswali huwa ni yapi, hajui kuvaa ni vipi, hajui hata ni watu wangapi watakuwa katika hayo mahojiano. Sasa haya ni mambo yote ambayo yakipitia katika mafikira ya huyu jamaa ambaye anatafuta kazi. Wakati mwingi anashangaa, anashindwa, sasa mimi itakuwa vipi? Wakati mwingi vijana hasa huwa wakiangalia zile qualifications ambazo zinahitajika, wanajiuliza kweli pengine niko na qualification ya masomo, lakini akiangalia ile work experience anaona pengine hii sina. Sasa hiyo ndio inafanya vijana wengi waanza kujihisi ndio kuna kwa sehemu moja niko sawa, kwa sehemu nyingine sina. Sasa vijana wengi wanaona pengine hii inaweza kuwa kikwazo ama hii inaweza kuwa sababu ya huyu mwajiri kukosa kunipa kazi. Lakini jambo ambalo nawaomba wengi ambao wanatafuta kazi, usiweze kujifuta kazi, usijinyime kazi kabla ya kile kikao hakijaketi. Ukae mbele uweze kujieleza na wakuambie kwa kweli umekuwa sawa, lakini kuna mwingine ako sawa zaidi. Kwa hivyo huwa tunaambia vijana hasa wanapojitayarisha kwenda katika haya mahojiano, wacha kuogopa ya kwamba utaanguka. Ile sababu ya huyu mwajiri kukuita kwa ile interviews ni sababu tosha ya kwamba wakati aliangalia yale makaratasi yako, aliona ya kwamba unaweza kuwa na kitu ambacho anakitafuta. Kwa kuwa umeitwa katika yale mahojiano, hiyo ni dalili moja ya kwamba waweza kuwa ni wewe ambao utapita katika yale mahojiano. Kwaheri na zidi kwa nasi. Mazungumzo kede kede. Kede kede. Hapa Dawida. Dawida. Usigose mita hiyo. Subscribe. Subscribe.